Hello wapenzi wa datechmob repairing. Karibuni kwenye YouTube channel yetu pendwa kabisa ambayo inahusika na urekebishaji wa simu ambazo ni smartphone pamoja na hizo button. Basi leo tumekuletea Samsung A10S ambayo ina tatizo la FRP, factory reset protection. Ni kwamba unapokuwa umesahau Google account yako kwamba huwezi ukairudisha au ukafungua akaunti nyingine. Kwa hiyo basi leo hii tutakuwa na zoezi moja la kuweza kureset Google account ili mteja wetu aweze kufungua akaunti mpya kabisa. Kwa hiyo naomba ungane nami katika video hii. Vile vile usiache kusubscribe, kulike, share na kucomment. Na kama kuna tatizo lolote usiache kucomment hapo chini. Kwa ungana nami katika video hii.